umetufanyia. Asanti kwa kutuleta hapa pamoja. Asanti kwa kutuonyesha kazi yako ikipitia katika kazi ile tutafanya kwa watoto iko na baraka. Tunakuuliza Baba, utufanye tuturie, tukusikilize kwa sababu umesema wewe ndiye mmenaji mwema. Wewe ndiye uko juu ya wote Baba. Na tunajua tukifanya kazi yako iko na baraka. Mimi chombo chako Baba, si vile ati nafaa kabisa kuliko wengine, lakini nitumie katika kazi yako, nifanye chombo chako ndio neno lako lisikike na liweze kutufaidi. Tunaomba katika jina la Baba Yesu Kristo. Amen. Jina langu ni Janet Nyabura. Mimi ni bibi wa John Njoroge. Na ninampenda Yesu ambaye ni mwokozi katika maisha yangu. Ni rafiki yangu ambaye anaendanisha na mimi kila pahali. Kwa sababu isingekuwa ni yeye, mimi singekuwa hai wakati huu. Nafurahia kuwa mtoto ambaye alizaliwa na wazazi wawili. Mzazi ambaye alikuwa anaitwa ako tu anaitwa Mwangi na mama ni Wajiru. Wako hai. Nashukuru Mungu nikijua ya kwamba singekuwa ni wao nilipitia, singekuwa hai. Bwana yetu asifiwe. Ninajivunia kuwa nililelewa kama mtoto ambaye alikuwa anakanywa mambo yale hayastahili na yale yanastahili. Ninapatiwa nguvu niendelee nayo. Kwa hivyo namshukuru Mungu hata vile alinilea na vile alikuwa ananikanya na wakinichuna wakati mwingine nikipotea njia. Ninamshukuru Mungu kwa hayo. Haya, niko hapa na baraka. Nimeitwa, nimepatiwa mwito na Mungu mwenyewe kwa sababu kazi ya watoto ni kazi ya Mungu. Watu wetu nimwambie isipokuwa tuwe na baraka na Mungu awe mchungaji wetu, hatuwezi kuifanya. Si rahisi vile. Mimi ni mwalimu ambaye ako kwa darasa. Katika darasa tunayapata mengi. Mtayasikia kwa sababu yako mengi ambayo hawa watoto wako nayo. Levred Gadhairo alinialika. Kwa hivyo niko hapa katika mwaliko wake. Niongee juu ya watoto, kazi ya watoto ambayo inabarikiwa na Mungu. The theme, theme ile tuko nayo ni ya maana sana. Kwa vile tumeelekezwa katika kitabu cha Zaburi na mlango wa 8, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka msingi wa nguvu. Msingi wa nguvu. A firm foundation. Kwa hivyo ukifanya kazi ya watoto na ukianza kumhudumia Mungu katika nyumba yako, katika kazini, wale tuko shule, hata huko nyumbani. Kwa sababu kazi haifanywi tu kwa katika kanisa, haifanywi tu katika hiyo shule ninasema, haifanywi tu katika hizo ofisi zetu tunafanya, iko pahali pote. Ujue tu unafanya kazi ambayo imebarikiwa. Mungu ndiye aliumba mtoto, na wakati aliumbwa aliumbwa na sababu ambazo zinajulikana na yeye Mungu amezisimamia kabisa. Sababu ambazo
anabariki kila mtu ambaye kazi ya mikono yake inapitia kwa mtoto. Nikiongea juu ya taarifa ambayo iko katika kanisa hii yetu na ni yenu, kwa sababu wewe ukitembea pahali na ukaribishwe, si unasema huku ni kwetu? Huku sasa ni kwetu. Mimi nashiriki katika kanisa ya ACK Padu wa Udhero, na nikija mchungaji wetu alimpatia baraka, na wale ambao tunashiriki nao wakaniambia ukienda huko uwasalimie na uwaambie tunawapenda. Mtapokea baraka? Pokeeni baraka. Watoto wanatakikana walidwe vizuri. Mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tukirejelea somo letu katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 12, tunaambiwa wakati Yesu alienda katika kanisa, katika nyumba ambayo inastahili kufanywa mambo ambayo Mungu anayapenda, alikuta watu ambao wanafanya mambo ambayo hayastahili. Hawa watu tu hakuwaacha bure, aliwafukuza, akawaambia waende, na pia akafanya kazi ya kuponya walemavu. Mtoto anaweza kuzaliwa katika hali yoyote. Tuna watoto ambao ni walemavu, tuna watu ambao ni tuko nao na tunafanya kazi nao, tuna shida nao ambao ni walemavu. Kwa hivyo watu wengine wanaangalia, watu wanasema kwetu, nakumbuka nyumbani, huko nyumbani nikikumbuka tu kuna watu walikuwa walemavu, na tulikuwa tunawasema tu kere, yani kioje kia balia, kulikuwa na bari, yani the family tree. Watoto nigetaa mjue kuna bari, kuna family tree, that lineage. Kere yani kioje kia bari ya munyaka. Ninasikia watu wengi hapo wanajua hiyo lugha, ati hiyo, huyo ni mtu ambaye amelaaniwa. Nani alisema huyo mtu azaliwe namna hiyo? Wakati mmoja Yesu akihubiri aliulizwa, kwa nini mtu azaliwe kama ni mlemavu? Alisema Mungu anataka kuonekana katika kazi hiyo. Kwa hivyo mtoto, ukipatiwa mtoto na Mungu, awe mlemavu, awe katika hali gani, mpende na umtunze vizuri. Kazi ya kutunza mtoto haianzii ati kwa sababu tumemuona hivi anacheka cheka. Hapana. Tunaona uso wake, tunaona mikono yake. Kazi ya kulea mtoto inaanza wakati yako katika tumbo ya mama. Baba, ukisikia kuna mgeni ameingia huko, sana sana mama ndio nafikiria ndio anajua haraka . Ukisikia kuna mtu ameingia huko, anza kumuongelesha. Wewe daktari wetu, ukue vizuri na ukule vizuri, ukuje ufanye kazi ya Mungu. Na unasema kuna mtoto wangu nilikuwa namwambia wewe ni mhubiri. Siku hizi vile ninaangalia hivi, hata akianza kupotea kidogo, nasikia akiniambia mimi naenda kanisa. Wakati mwingine anakaa wiki moja, wiki mbili hajaenda. Ni kijana, unajua tu hali ya watoto wakikua vile wako, na tunakubali. Na usiseme ni watoto wa wakati huu, ati huabi, ati akikosa, akienda hivi, hey, wao, wacha tuwacha na muna hiyo, hatutawaabia. Kazi gani hiyo utakuwa unafanya? Muabia amefanya vibaya, muabia anastahiri asikunywe kile anakunywa, muabie anastahiri aende amtumikie Mungu, na umuabie pia
kile kitajitokeza. Akikunywa bagi. Sana sana tunaambia watoto usikunywe bagi, unaona? Usikunywe dawa za kulevya, unaona ukikunywa, unaona ukikunywa. Mwabie. Akili yako na unataka kusoma. Ukikunywa dawa za kulevya, wewe hutakuwa vizuri. Wewe hata ikiwa unataka kumtumikia Mungu utamtumikia vizuri namna hiyo. Wakati mtoto amezaliwa mwaka wa kwanza, wacha tuseme, akiwa huko tumemuogeresha, tunamwambia akule vizuri, sisi tunaleta chakula na mama naye unapika. Wakati ninaogea juu ya nyumba, ama counselor by profession, wakati ninaogea juu ya nyumba, watu wananiambia kina baba ndio wako na makosa mengi, lakini hiyo sikubali sana, kwa sababu hata sisi kina mama, na wakati tunaletewa chakula unasema nyama imeletwa usiku sitapika. Wacha nikuambie, kuna mtu ambaye hapati hiyo nyama, hata haionagi. Ikiletwa hata ikiwa ni saa 10 na 2 usiku, pika nyama, pikia watoto, hata ikiwa unaweza waita, waite wakunywe, wakule, kwa sababu umebarikiwa. Wakati tunalea watoto hiyo age, huo muda wa nini, mwaka wa kwanza mpaka wa pili, yeye anatuangalia. Anatuangalia hivi, anajua baba anaongea hivi. Akifika anafanya hivi. Haya. Mama naye akiambiwa hivyo anafanya hivi. Tuwe watulivu. Tuwalee kwa upendo wa Mungu. Na nikiwa mwalimu mara nyingi, kwa sababu hakuna mtu ambaye hakasiriki, mara nyingi ukikasirika usiongee mambo, kwa sababu ukiongea maneno tunaletewa. Bwana asifiwe. Mtu akija nimuulize, kwa nini kama umekazirika hivi? Unajua? Mwalimu hivi tulaile irigoini. Kuna mtoto aliniambia hivyo. Unadiuliza na sisi tulilala huko kwa dizi. Baba alikuja akatuambia tuende. Bwana yetu asifiwe. Haya, wale ukiwaonyesha mambo ambayo yatamsifu Mungu. Huyu mtoto akifika miaka mitatu, mine hivi, tamureta kanisa. Hata ikiwa akiwa na moja mbili hivi, anatakikana umulete, lakini uwe mwangalifu. Hata uko nyumbani, ukiacha mtoto nyumbani, ikiwa wewe umeenda kazini, na kazi si kazi ya ofisi peke yake, naweza kuwa ni kulima, kuangalia hiyo ng'ombe, muache katika mikono ya mtu ambaye atamuangalia vizuri, na ambaye atajua kama amekula, kama ameoga, na kama amekaa pahali ambapo panafaa. Unaweza muacha, watu wako pale wanapigana, yeye atoke aende aangalie. Yeye anaiga. The child is coping. Kwa hivyo akikuja shule, yeye aliona watu wazima wakichapana, naye anataka kuchapa mwenzake, kwa sababu anaona na anataka kufanya hivyo. They copy. Wao wanaiga ile tunawalea nayo. Haya. Akija katika Sunday school, huyu sasa hajafika kuenda shule. Labda bereni tulikuwa tunawapeleka shule, lakini sasa wakati wa huu mfumo mpya, CBC, competency based curriculum, wakati huo anatakikana aende shule akifika miaka 4 mpaka miaka 6 hivi. Anzi hapo. Wakati huu mtoto anakuangalia tu, anajua wewe unafanya vibaya, wewe unafanya vizuri. Anaanza kudiscover, mimi ni nani? Mimi ni John. Yule ni Jane wetu.
yule ni wajiku. Na kwa sababu sasa anataka kujua, kwa nini akuulize swali wewe? Hata ikiwa wewe ni babu yake, hata ikiwa wewe ni nyanya yake akuulize swali, na unamwambia ukienda kwa mwalimu wenu atakwambia answer the question. Watoto wako na maswali mengi sana. Na wakati huu si wakati wa kuficha watu maneno, watoto maneno. Kuko na televisheni, radio ndio hiyo. Ataenda katika library asome nini? Asome vitabu na pia simu yako. Simu hizi tunaziita ati ati smart, they are smartphones. Wewe nyanya yake ukimpatia simu yako, fikiria, anakuambia ati anaangalia picha. Pornography, anasoma tu mapo hapa mabaya. Mapo mabaya hayastahili aione, na akisoma ataenda kujaribu kufanya hivyo. Kwa hivyo usigoje mtu mwingine amwambie, mwambie yale yanatakikana. Watoto hawa tunaendelea tu nao. Akifika mwaka wa 12, 13 hivi mpaka 17 katika shule ya upili, ndio aweze kuchukua ile identity card, aweze kuchukua mtu ambaye anajisimamia, jaribu kuperekana na yeye. Kuna mambo mengi sana atapitia, kuna mahitaji mengi sana anahitaji. Akikuitisha kitu, labda umepungukiwa kiasi, huwezi mnulia kila kitu, lakini mwambie, mwambie tu, itapatikana. Nilizaliwa na mzazi ambaye baba alikuwa ananiambia kila wakati. Kuna maneno alikuwa ananiambia, hata leo kuna siku ingine nilimuuliza kama maneno hayo bado yako. Namuitisha vitu ananiambia, hakuwahi kuniambia siku moja akiwezi patikana. Alikuwa ananiambia nyabura ni tukumenya. Ati mambo hayo tutayajua. Nikamaliza shule ya upili, nikaenda college, nikawa mwalimu, bado tunajua. Na hata leo baba atakwambia tu kila kitu kinawezekana, kwa sababu anajua Mungu anapeana. Haya, hatulei mtoto kwa sababu ni mdogo. Tunamlea kwa sababu anastahili aelekezwe na apatiwe mambo ambayo anastahili, ndio akue vizuri kimwili, kiakili na pia kiroho. Nimefurahi sana nikiangalia kazi hii ambayo imefanywa na kanisa hii, ikiongozwa na kasisi wa parokia hii, Reverend Dr. Gazairo. Pigieni makofi na wale wazee ambao wanamfuata. Walimu wa Sunday School tunampongeza. Kazi ile inaonekana imefanywa hapa ni kazi ambayo ni ya muhimu sana. Wako na mwelekeo ambao ni wa hali ya juu. Vile wanatuonyesha objectives ama mambo yale yanatakikana, mambo yale ambayo their vision wanataka yawe. Watoto wanatakikana wawe ni watoto ambao wanaogopa Mungu, na hiyo inaonekana imejionyesha wazi. Na wakue wakipenda watu, na wawe na tabia nzuri, na pia wawe wanatumikia Mungu na wanafanya mambo yao wakimwogopa Mungu. Naonekana pia hapa watu wote wamealikwa. All the stakeholders, wazazi, watu wa kanisa, huko community, watu wale wanakaa huko wote, tushikane mikono. Tumlee huyu mtoto vile Mungu agetaka tumlee. Ndio tukifanya kazi yake, Mungu akiwa kule juu, wakati wote anaweka tick,
mzee wa kanisa, uliona mtoto ambaye amekunywa pombe, ukamshika mkono kwa upendo, ukamwambia Jackson, wewe si unajua ni mtoto mzuri wa kanisa? Unajua wewe ni mtoto wetu? Usirudi kufanya hivi tena, na ujue ukiwa na shida kuja uniambie, siku moja tutazungumza na wewe. Hiyo Mungu kule anaweka alama. Haya, unaenda unawakuta tu wao wanaongea mambo ambayo yanatoka katika kinywa chao na si kupenda kwao. Ni vile wanakuwa. These children are growing. Hata wakati tulikuwa tunakuwa, ujue hata wewe kuna maneno ambayo ulikuwa unaongea na labda hukujua kama ni mambo mazuri ama ni mabaya. Kwa hivyo vile tu huu mwelekeo wa walimu wetu na wale walipanga huu mpango wa kuwahudumia watoto, vile tu huu mwenendo tumeambiwa katika kinywa cha watoto, Mungu anasifiwa. Fanya kazi na Mungu atakubariki. Nikisema watoto waangaliwe vizuri, nakumbuka siku moja mtoto alikuwa amefugiwa katika nyumba. Mama ni mzuri sana, sisemi ni mbaya. Yeye ameenda kazini, hataki mtoto wake aguzwe na mtu. Hataki mtoto wake aogereshwe na mtu. Alikuwa amekodisha nyumba, ni vizuri. Akafugia mtoto na akaenda kazini. Amemwachia chakula hapo, na kwa sababu babu ni mtoto wa miaka miwili, yeye ataweza kuchukua kikombe akunywe chai, ataweza kuchukua kijiko akule chakula na atashiba. Ndio, atashiba, lakini we have to care. Hawa watoto waache na mtu mbaya atawaangalia vizuri. Haya, ikajitokeza tu kuna moto umeshuka kwa jirani. Moto ukawaka. Hawa watoto vile tunawaonyesha, they follow, hawa wanafuata. Kukawa na kijana tu kama huyu, akakumbuka, akaona kuna moto. Watu wakaanza kusema, ni kama kule kuna waka moto, moshi inaonekana. Akakumbuka tu mtoto wa jirani Mama Kamau anaachwa wakati wote kama anavugiwa. Kijana sijui Mungu akampatia nguvu gani. Akakumbuka mwalimu wa Sunday school. Walimu wa Sunday school mko wapi? Simameni. Tutampigia makofi. Huyo mtoto alipitia mikononi mwenu. Wapigieni makofi hao walimu. Kwa sababu alikuwa amepitia katika mikono ya mtoto wa mwalimu wa Sunday school. Alikuwa anaambiwa wapende, tuwapende wenzetu. Be your brother's keeper. Hata wewe uko nyumbani mama, baba, angalia watu ambao wako na shida. Wakati mwingi sisi kina mama tunajua kusema sana. Wakati ninaongea na kina mama ninawaambia, usijaribu kusema sana, fanya kazi kwa mikono yako sana badala ya kusema sana, sawa? Ukisikia watu walilala njaa unasema, ni okio yodoge unajua, lakini wanaume nawapatia alama tick. Wapigie ni makofi wote. Kianza kuwaambia watu walilala ja atakwambia, "Wae. Watu wanakuwa na taabu. Zina niwaona huo. Wanaume waongee hivyo." Sana sana wangu kiwaambia watu wako na taabu, hawashirikiana na wewe. Haya, ukipata mtu ambaye ako na shida, msaidie. Hasa wakati huu wa Krismasi. Tumeona watoto hapa wanasifu. Mtoto atazaliwa. Huyo mtoto atazaliwa, wacha uzuri wa huyo mtoto Yesu uingie katika roho zetu, tuwe watu wa kupendana, tuwe watu wa kusaidiana, and we share. Wacha tukule kile tuko nacho na tusaidie wenzetu. Haya, huyo kijana akaja, akaona sasa hapa mambo itaharibika. Mtoto amefugiwa, mwalimu wa Sunday school alituambia tuwe tunasaidiana. Sijui Mungu, na Mungu anaweza patia mtoto nguvu. Mtoto tu wa class 5 alikonga mlango,
ukavujika marabiri, akakibia, akachukua mtoto na akatoka na yeye. Pigeni makofi. Watoto wetu vile utawaongoza ndivyo wataenda. Mtu ambaye alikuwa amesoma sana, a person who was very much thumped, said, children become what they grow with. Watoto wanakuwa kile wanakuwa nacho. Be a role model. Wacha anze kukuiga. Baba anasema hivi. Na wakati tunaogea nyumbani, parenting. Sasa nimeigia juu ya parenting. Wakati unaogea hata ikiwa baba hayuko, usiogee negative. Jaribu kuogea positive kila wakati. Wakati ninaenda kukanzu mtoto, nikiletewa, sana sana unaabua chora baba yako. Chora baba yako. Si ati baba diyo abaya. Hata sisi, kina mama namwambia hata sisi ni wabaya. Kwa sababu, ikiwa umetoka nyumbani, unaacha watoto wajipikie. Na wajui vizuri kuwasha jiko. Si hata ikiwa, we are living in a country where we need to work, isn't it? I cannot deny. Mimi siwezi kataa. Kwa nini usiamuke hata saa 11 usiku? Na upike. Na uachie. Wae wanakula. Unawachia stuff. Na siku moja tu atahakisha kama utabi uko nje utasikia kuliwaka moto. Utaraumu nani? Ukiogea juu ya baba ama ukiogea juu ya mama, usiogee vibaya. Nimekwambia katika shule ninaletewa, sivyo? If I go to counseling, siku moja nikacholewa, mtoto alikuwa amekasirika sana kwa sababu mama kila wakati alikuwa anasema papa anyu ndali mutwe, tikana nake ndali mutwe. Alikuwa anasema hivyo ati ndali mutwe. Wewe utasema tu kama ni slogan unatumia maneno ambayo hajulikani, lakini itajitokeza wazi. Kwa hivyo mtoto akachora baba, lakini hiyo mtwe kichwa akachora kikubwa. Alafu akachora mama, alimchora picha baya sana. Mnyama, unajua mnyama yule Wathok? Sijui kama mwalimu aliwaambia Wathok anakaa hivi, akamchora hapo akasema ni mama yake na anataka kupiga baba. Huyu ako na kichwa kubwa. I had to call the parents. Wewe kwa nini unaongea hivi juu ya baba yake? Mtoto amekasirika. Amekataa hata kukula. Amekataa hata kusoma shule. Kwa sababu ya vile tumemwelekeza. Wazazi haro. Hata ikiwa wewe ni nyanya, wewe ni babu, ongea vizuri. Hata ikiwa umekasirika, jivugieni kale kanyumba ketu. Ogeeni huko, usiogee juu ya mtu ni mbaya, ogea uzuri wake. Hata ikiwa haukuletewa mkate leo, wakuulize kwa nini mkate haukuletwa. Jaribu kuficha kidogo, waambie labda pesa ziliisha vile mlinunuliwa viatu, kesho atakuja na mkate. Tujaribu kufichana. Bwana asifiwe. Haya, tukiendelea. Huyu mtoto wetu anatakikana awe amelishwa vizuri, awe amevalishwa nguo vizuri, na awe amekaa katika nyumba ambayo imewekwa vizuri. Nani atamuonyesha kukaa vizuri? Nani atamuonyesha kujimudu katika maisha? Nani atamuonyesha kufanya hii kazi vizuri? Ndio akae na maisha ambayo inastahili wakati huu. Watu wengine hawaonyeshi watoto wao kufanya kazi. Ati wanasema they have their rights. Hawa ni watoto wa wakati huu na hawatakikani wafanye kazi. Ndio. Mimi nimelea watoto wangu nikiwa na mfanyikazi.
Lakini waonyeshe kupika. Siku moja waabia hata wao, nataka kuona wewe. Kuna wakati nilikuwa namwambia, I have one boy and two girls. Kuna wakati nilikuwa namwambia pita, hata wewe leo utakuja utupikie nione. Hata ninyi tutakaa hapa sasa tuone vile mnapika. It can happen one day that you are not alive. Siku moja gari ya Rina matatu kutoka Rimuru where I teach. Ikatoka huko siku moja asubuhi, sijui kama mlisikia hiyo accident. Ikatoka huko ikaja hapa karibu Rironi, ikabeba watu ambao baba na mama walikuwa katika hiyo matatu. Walikuwa na watoto watatu. Mmoja ako standard 7, mwingine class 4, mwingine hizi tunaita grade. CBC imetuonyesha maneno. Si unasikia kuna grade? Kwa hivyo wewe ukiambiwa mimi siko standard 1 niko grade, ukubali. Kwa sababu utakubali kubadilika na badiliko yale yako. Hiyo matatu vile baba na mama walipada, that was the end. Wakati walifika Rugere, barabara ilikuwa inatengenezwa. Sijui kulikuwa ilikuwa pana kidogo. Wakati matatu ilisimama, hakukuwa nafasi ya kusimama vizuri, stage haikuwa mzuri. Gari ikaja kutoka juu ikagonga hii gari, ikavujika na watu wengi wakaaga dunia. Na wale wawili waliaga ni mama na baba ya watoto wale watatu, na wamekodisha around Rironi. Je, watoto hawa wasikekuwa wameonyeshwa vile mambo inafanywa nyumbani, wasikekuwa wanaonyeshwa hata hiyo pini, hata ikiwa tu watatukaganya tukiwaonyesha pini ya kutoa pesa waonyeshe. Siku hiyo Mungu alikuwa ameongea na hawa wazazi, sijui ilikuwaje, kwa sababu in the beginning of this year, kitu January hivi, mama alisema wacha niwaonyeshe hawa vile wanaweza toa pesa banki kama siko karibu, naweza tumwa kazi bali kunaweza fanyika nini. Wacha nionyeshe Jimmy, na wewe umuonyeshe Mary, huyu mwingine ni mdogo anaweza muonyesha. Na wakaanza kuwatuma pesa watoe pesa. Kumbe ni Mungu alikuwa anatawatarisha. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Nakwambia wema nazo fadhili zitakufuata ukimweka Bwana awe mchungaji wako. Hawa watoto walikaa tu wakiwa wakitoka nyumbani, walikaa waliona labda ikifika saa moja wakasema, Jimmy akawaambia labda mama na baba walienda mikutano ile. Unajua wanapenda kusaidia watu sana. Labda walienda mikutano, labda maombolezi na nini na nini. Hiyo siku ikaisha hivyo. Siku ya pili, hawa wazazi, they were responsible parents. Hata ikiwa huna pesa, kuwa unaachia watoto pesa kidogo waonyeshe. If you make them responsible, they will be responsible. Ukiwaonyesha pahali unaweka pesa, nakwambia hawatachukua. Kuna kaka yangu nilikuwa nafuata, alikuwa ananiuliza, kwani wewe Nyabuta ni mzuri namna gani ukitumwa hata shilingi moja unaleta? Nilikuwa namwambia lazima nilete, kwa sababu huko Sunday school tuliambiwa kitu cha mwenyewe ni cha mwenyewe na chako ni chako. Hii shilingi ni ya mama, wacha niiweke hapo. Watoto walikuwa wameonyeshwa hivyo. Kwa hivyo Jimmy siku ya kwanza akaenda akatoa pesa, akanunua chakula, akapika. Siku ya pili walipopika sasa wakaulizana, ama walienda labda walitumwa kazi nje. Wakaopa vile wameonyeshwa na walimu wa Sunday school kama hawa. Lakini siku ya tatu Jimmy akawaambia sasa tutaenda kwa yule jirani wetu. Tumwambie baba na mama hawajakuja. Responsible children. Wakaenda. Vile walienda, kumbe hawa majirani walisikia kuna mume na mke walikuwa katika hiyo matatu. Ilienda namna hiyo, wakapigia aniko zao, shangazi, wakawapigia hivyo, na
ikajulikana mama na baba walikuwa wameaga, wameacha hao watoto. Lakini wameachwa aje? Wameachwa wametayarishwa. Wameachwa wanajua mambo mengi, wanaweza hata ikiwa tu ilikuwa tulikuwa na hofu, tuliona Mungu alikuwa amewatayarisha. Nataka kusemaje? Hawa watoto vile tuko nao watayarishe, waonyeshe, kubali kubadilika. Hata wewe wakati unampatia simu yako mpatie, lakini angalia anaangalia nini katika simu, katika televisheni wakiangalia. Nimesema wacha wasiangalie kila kitu, waambie ile si nzuri na yeye, mpatie sababu kwa nini unamwambia asiangalie. Watoto wale watakuuliza, kwa nini wewe unasema? Kwa nini unanikataza? So tuwapeleke vizuri, tuwalee vizuri, na wakati watatuambia wanataka kufanya courses kama wakimaliza shule, kuna watoto wamemaliza form 4, kuna wengine wa standard 8, kama hawa standard 8, be closer to them. Wale ambao walimaliza standard 8 hapa, wazee wa kanisa, the church elders, deacons and other leaders, hata wamama na kina baba wajitolee, ongea na hawa watoto, waonyeshe maisha yako namna gani. Wacha kusema ati watajulia huko. If you don't tell them, they'll be told. Yeah. If you don't tell them, if you don't show them, they will go to discover. Wataenda kujua kwa nini iko namna hii. Let them exploit their talents. The competency based curriculum. Hiyo curriculum nasema ni nzuri sana. Niko na dakika kama 5 hivi, sitaki kutokae sana. Ni nzuri sana kwa sababu mtoto anafanya kila chote anastahili. Haya. Mimi niko na mtoto ambaye anafanya ali graduate Kenya Utalii College hivi karibuni tu, the last graduation. Wakati alisema anataka hiyo kosi, baba tu hata sisi wazazi tu tunakuwa na maneno. Baba aliniuliza, unataka kuniambia hiyo kosi anasema wanaume wanastahili kupika? Aliniuliza hivyo. Nikamwambia baba, wakati ule tulikuwa si wakati huu. Yeye anasema it is a hospitality case. Yeye anasema anataka kufanya hiyo na anataka kuhudumia watu, anataka kufanya kazi kutumia talanta ile Mungu alimpatia. Na mtoto akastick tu hiyo, akatuambia sisomi ingine. Siku hizi utawasikiliza, utawaelewa, kwa sababu kuna siku utaenda ulipia mtu kosi akwambie nimekusomea hii. Kama mtoto wa rafiki yangu aliposema, shika hii certificate uende ukafanya kazi, naenda kuanza yangu. Bwana asifiwe. Wasikilize, ongea nao, kaa nao chini. This digital age, the youth, ukiona tumekoroga kidogo, wakati unaenda unataka kulipa bill, si unaambiwa upload your ID? Mama, si unaambiwa hivyo? Baba, si unaambiwa download your photo, eh? Mkiona tumepugukiwa kiasi, the youth, tusaidieni. Na wewe baba na mama, hata ikiwa unasema mambo ni ya wakati huu, kwa nini usijaribu kidogo? Ubonyabonya hiyo simu nawe uone kama utaweza. Ikiwa hutaweza, waambie wakuonyeshe. Babu yangu alikuwa ananiambia ate wa maithoti wa rothiomi, ate kitu ya kuona na macho si ati ni kama lugha nyingine, ukijaribu utaweza. Hii curriculum iko na mambo mengi. Mtoto atakuja nyumbani akwambie sina homework, usichanganyike, useme ati kwani walimu wale wanasofundisha leo wako na muda gani? Uanze kumchapa mama, huna homework, umenidanganya, kesho nitaenda kwa mwalimu. Hapana. The new curriculum
is a curriculum based with somebody's talent. Wakati ulikuwa shule, wewe nyanya ya mtoto, si kuna mambo ulikuwa unataka kufanya sana. Si tumeona walimu wakidansi hapa. Karibu, mimi nilijaribu kuangalia talenti yangu kutoka wakati nilikuwa mtoto, nikaona ni ya kuiba. Kwa hivyo kuibia Mungu, hiyo najua sana. Wakati walikuwa nakatika hapa, karibu nikuje, lakini nikakumbuka, niko pale, wacha nijitayarishe. Ninaweza enda pale nisahau vile nilikuwa najiandaa. Kuna kitu ambacho ulikuwa unataka kufanya sana, sivyo? Labda ulikuwa unapenda kupika. Labda ulikuwa unapenda kushona nguo. Labda ulikuwa unataka kuweka buzi na uziweke vizuri. Kwa hivyo huyo mtoto wetu kuna wakati atakuja akwambie, baba, toa viatu ndio niweze kutoa hiyo kaba yake na niweze kurudisha vizuri vile inafaa. Wakati mwingine tunaweza kuwa tumechoka, umwambie sitaki kusikia, dienda kuiwa mahuduma, sio dienda godhinio, sitaki kusubuliwa. Usiseme hivyo. That is the homework we are giving. Mambo imekuwa rahisi sana. Atakuja katika hilo duka lako babu. Aseme, mimi nataka kuhesabu. Labda ni hardware. Nataka kuhesabu misumari kama 50 niweke kado. Na niangalie misumeno kama uko na 20 nihesabu pamoja na niwekee mwalimu hesabu nimpelekee kesho. Hata picha, we are living in the digital age. Tutamwambia hata picha. We are dealing with a laptop. Tutamwambia hata apige picha nitumie ndio niweke kwa laptop wao anaiona. Kubali kubadilika. Accept to change. Mama, huko jikoni wewe ndio unasema vikombe vitavujika. Na nyanya. Ondokeni msinivujie. Herani mutika joragera ke. Ikombe. Wewe ujue kazi ya Mungu utafanya. Wacha hasabu hizo vikombe. Wacha ifujike, hata ikifujika moja. Hata wewe ulitoka huko kwenu kama hujafuja hata moja. Si ulivuja? Kuna wakati nilivujiwa sagu nikasema hata mimi sita hesabu tena kwa sababu hawa watoto niko nao, utakuja mfanyikazi yavuje, hata mimi siku moja sinitafuja. So, let them explore. Let them do what is needed. But show them the way. Wakanya kile kibaya. Let them do what is good. And I tell you, Bwana akiwa mchungaji wako, the Lord will provide. Mambo ambayo wanatakikana wafanye kama drama, songs, yale walikuwa wanafanya hapa, wacha wafanye. Miri yao inakuwa. Unless wafanye activity, wafanye mabomegi, watakusubua. Ukikataa achukue hiyo kaba acheze nayo, ama mpira acheze. Wakati wako dhakirwa mutide mukihaka giko, hapana, wachana na yeye acheze. That is how they grow. Ukikataa acheze hapa, ataenda kuchezea huko. The adolescents, wacha nimalize sasa na wale adolescents, wale wakubwa. The boys and the girls. They are going to to church. They have friends. They try to copy you, the dad. They try to copy you, the mom. Be a role model. Ujiangalie vizuri mienendo yako kwa sababu yeye atakuiga. Ikiwa wewe wakati ninaigia kwangu na saa 12 imefika, labda niwe nimechelewa. Gari, unajua jam inakuaga namna hiyo. Naenda nasema nakaheri hukuma jamu nenei. Kijana wangu akaniambia, si useme tu niruhusa unaomba kwa sababu umechelewa. Si useme tu. So let them know that even you feel sorry when you feel bad, when you do bad. Let them know that you are somebody who is responsible.
Ukiwa na kitu wapatie. If they, you don't have, give them hope. And this is how they are going to grow, being responsible children, na watakuwa, ata wewe wanakuheshimu, watakuwa anakupatia ata ikiwa utakuwa mzee na muna gani, na nakwambia, Mungu atabarikiwa, Mungu atasifiwa, na utabarikiwa kwa sababu ya kazi ile unafanya. Kuna mwibaji ya liba akasema, ati Mungu atajaribu kuhesabu vile umekanyaga mambo yale yote utafanya, ati speed yako itapimwa. Speed tunapima na nini? Kilometers per hour, eh? Ati hata hiyo speed ulienda ukikibia, ukirehemu mtoto wa jirani, ukikibia, ukienda kupeleka uga moja, biri, wewe shosho kwa sababu watu wa nyumba ile hawana sikukuu, atapimba hiyo na atakubariki. When you do God's work, utalipwa. Kazi ya Mungu iko na malipo. Atakuwa hai, si ni malipo? Bwana asifiwe. Atakuwa hai leo, si ni malipo? Katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha mlango wa 16, huo mstari wa 27, mtoto uko wapi? Tanisomea. Even if it is in English, kuja usome. Matthew 16:27. Acha tusikia kazi ya Mungu vile inalipwa. We are not going doing God's work. God's work is not in vain. Patiwa na mwalimu. Matthew 16:27. Let us hear what the Lord is telling us. Matthew 16:27. Kazi ya mtoto nimesema ni gumu. Si rahisi. Katika shule, katika kanisa, huko kwa community, soma. Matthew 16:27. Listen. For the Son of Man shall come in the glory of his Father with his angels, and then he shall reward every man according to his works. He shall, mpigie makofi. The Son of Man is coming to reward each and every one of us according to your work. Babu yangu alikuwa ananiambia, weka wega, niwe weka. Weka uru, hauwa jiraga dikarekia, todo weka uru tuwega. Kufanya vibaya, si vizuri. Ati ukifanya vizuri, niwewe umejifa? Umejifanya. Ukifanya vibaya, mambo itakuwa upande huo mwingine. As we move on, we shall say one day, like Timothy, like Paul when he told Timothy that I'm thankful to him. Mimi namshukuru yule. Amenipatia nguvu. 1 Timothy 1:12. Amenipatia nguvu nifanye kazi yake. Ninamshukuru yule amenipatia nguvu ndio niendelee kufanya kazi yake. Kwa hivyo, as we continue, let us do God's work. Let us care for our children. Let us make them responsible. Let us show them what they can do when we are not alive. Because you have heard, time is known by God. The time that we are going to stay in this world, those two parents went and left the children. They are orphans. But I tell you, they are going to grow because God is faithful. Lakini kazi ile tunafanya tujue, Mungu ataibariki na anatulipa. Wacheni tuombe. Bwana, tunakushukuru. Wakati wa leo, Mungu tumekuona. Toka asubuhi Bwana, tumeona ukituhudumia Baba.
ukipitia watoto, ukipitia walimu na ukipitia kila mtu. Asante sana kwa kasisi abaye anahudumu hapa, wazee wa kanisa, the elders, deacons and whatever, all of them, watu wa kanisa wote, tunashukuru Mungu kwa sababu umewezesha kufanya yale yote imeonekana leo. Uendelee kuwapatia nguvu na neema yako. Uendelee kuwapatia kila kitu ambacho wanahitaji huko nyumbani. Endelea kuwabariki hasa wakati huu wa sikukuu Bwana. Wapatie kile chote wanahitaji. Watoto wao, ikiwa wanafanya kazi ya watoto, Mungu, watoto wao wabariki. Wacha nao wafanye mambo ambayo yatawafanya wafurahi. Wacha waenee, wapatie hata mali ambayo wanaweza kukutumikia nayo. Ndio wakati wote ambao tutakuwa tunaogea, wakati wote ambao tutakuwa tunaona kazi yako, tutakuwa tunasema wewe ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa kitu, tumebarikiwa na tunajua kazi yako Mungu, vile tunaona katika kitabu cha Mathayo, kazi yako inalipwa na utakuja kulipa kulingana na vile tumeifanya. Tupatie neema, tupatie nguvu, tupatie uwezo wa kufanya kila kitu, ndio Mungu ukija tuwe tumekufanyia kazi na tunajua baraka zitakuwa zetu. Tunaomba katika jina la Mungu wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Unlaza kwenye majani mabibu, uniongoza kwa maji matulivu.